Asante sana. Okay, kitu ya kwanza mimi nawashukuru kwa heshima yenu kwa kunikaribisha huko. Nimekuanga nikipanga kuja huko na postpone. Kwa sababu hiyo mambo ya kukaa karibu na baba. Hiyo kuja karibu na baba wengine wanaweza kuwa kama uko karibu na hoteli. Sasa nataka kuambia vijana ya kwamba umekuja na una uji, hiyo ni shida tu. Hata kama hata kufaidia kitu lakini ndio kama ndio wapima bali. So leo nilikuwa hapa, nilikuwa huko Madhare, jana nilikuwa Mkuru, nikakuwa huko Jenga juu. Sasa inapigiwa simu na fani ingie Kibira. Nikasema wacha nipite hapa leo. Sasa mimi nikaambia huyu ndugu yangu, mimi si Ghetto president ya wanaume peke yao. Baba anasemanga furaha ya nyumba ni mwanamke na kanga flower ikuwe kwa nyumba. Sasa nikikutana na wanaume peke yao watasema nimegeuka, niko upande dini ile nyingine. Si ndio? Tumeona nimesema kwamba warembo pia wakue. Ile muhimu vijana wenzangu, mimi napenda umoja yenu na wafuatanga sana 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 TikTok na social media. Nawafuata sana. Iko swali mingi ambayo mmeuliza. Kulingana na hii story ambayo iko mambo ya cabinet. Mrembo wangu ameuliza mambo ya baba ametoka kupinzani hata kwa upinzani. Hapana. Yesu Kristo alienda lakini iko wakina Petro. Wakina Petro walienda ikabaki wakina Pope. Akina father, si ndio? Na hiko bado mapastors wengine. So opposition si lazima baba peke yake ndiye akue kwa barabara. Ama baba peke yake ndiye anaona shida. Kweli. Si lazima baba peke yake ndiye aone shida ya inchi. Shida ya inchi inaweza ona watu wengine pia wanaweza fanya hiyo. But kwa saa hii kitu ilifanya ikafanyika baba amekuwa huko ni kwa sababu mimi mwenyewe niliuliza baba wakati walipale walikuwa KICC. Nilimpigia zaidi ya sibu saba. Akakuja akanipigia saa 2. Nikamwambia baba, Facebook, social media nalia. Watu wanatusi wewe sana. Hata mimi nimeshindwa kukutetea. Wanasema sasa hivi mtoto ambaye atakuwa karibu na wewe anasalamiwa. Sio hii kusalamiwa, sio kupigwa physical au kudidiwa aje. So baadaye akaniambia ataniongelesha saa 5 usiku. Akanipigia. Nikamwambia hii hatuwezi ongea na wewe kwa simu. Unipe tupatane na wewe. Hiyo ndio ukiangalia ile post yake kesho yake alipost kama tuko na yeye na Sikina Sifuna. Mimi nilimpigia nikabaki niite ndugu yangu Marende ambaye anafanya na urengo na kijana mwitwa Mako Jose. Nikamwambia mu ni company. Nikamwambia baba nakuja kwako sitaki hata uniongeleshe na Kiswahili. Nataka uniongeleshe Kijaluo niambie ili kitendelee. Ili nikitoka nikiuliwa nisuluhishwe na wewe, nisuluhishwe kama hii nile. Akaniambia tupatane kesho pale Jof. Kufika Jofu hiyo siku, vijana Miguna alichukua namba yake akaweka kwa Twitter, akaweka Facebook na wapi. So watu walimtumia pesa, tutuma 50 bob waangalie kama ni Raila kweli. Wengine watuma shilingi, wengine watuma shilingi 10. Wakamika kwa WhatsApp yake imenini. Namba ya watu wanapiga wengi kabakia block kila kitu. So baadaye akatumia namba ya sister yangu Win kitu saa 5. Kaniambia tupatane pale Capitol Hill. So nilipata ukimaliza na Kina Sifuna. Tulikaa na baba 3 hours. Na akaniambia Gaucho, inafikanga mahali mimi si lazima nikuwe president wa nchi. Lakini nikikubali leo ni join Gen Z kwa hii vita, hii nchi itaribika. Na nchi kiharibika hata wewe mwenyewe utapata mali ya kufanya nini? Kukaa. Kwa sababu sasa hii mtu anakuchokosa utaenda kwa polisi. Lakini zile imeenda sana. Itakuwa wanajeshi wakichukua hata polisi ni raia. So mtu anazerekea hata bibi yako utastaki yeye wapi? Unaona? Akaniambia, akanipigia story ya ule president wa Egypt. Anaitwa Alishikwangu, alikuwa anaitwa Mubarak. Akaniambia wakati alikuwa prime minister, yeye ndiye alikuwa president wa kiongozi wa mwisho Afrika kumit na yeye. Alikutana naye hivi the following week. Anafanywa nini? Anatolewa. Niko kikundi nitoka kama JNC hivi. Wakasema huyu jamaa must go. Jamaa walimshika, wakasema ngozi yake ni mbaya, wakamweka cell na cabinet yake. Wale kutoka hivi au walianza maandamano au kuchukua president. Wale walichukua ni wanajeshi.
wanajeshi kuchukua, wanakuanga mmoja wao kama ni generali ndiye anatoa uniform anavaa suti, anaweka wale wenzake ndio kuwa ministers. Wale majenerali wengine ni Kenya Navy nini, ndio wanakuwa ministers. Wakati walichukua hii kitu, wakaluru kuja wakaeka sheria, wakasema ya kwamba hiyo ni nchi ya Uislamu. So kama wewe ni msichana, ufai mwanaume kuona hata makua, ni macho tu unaweka nini fulani, macho peke yake yanaonekana. Wewe salamia mtu na mkono. Then uwezi club zote isikuwe mtoto anafanya biashara ya pombe. So wakaongoza hivi kikundi kingine tena katokea tena nyuma wakasema watu wanaongoza vibaya. Tena wakatoa wale wakashika tena wote wakaweka wapi? Ndani. Unaona? Sasa hiko president ambaye aliingia juzi. Anasema hiyo inchi mpaka sasa hii hakuna mtu anafanya biashara. Unaona? Akapea story ya hii, hii Sudan hii hapa. Ule president anasemekana aenda alikuwa anatoa sijui alikuwa anatoa nani huyu? Al-Bashir. Akashikwa akapelekwa Hague. Leo hiyo inchi sio inchi. Akaniambia hii ya Sudan hii hapa ndio hii. Wale wanasemekana wajaluo walitoka. Hii mali inatoka hapa. Akaniambia hiyo pia iko area fulani kama niseme Kisumu, Western Rift Valley. President hizi enda hapo. Unaona hao wanasema watambui hiyo uongo. So kaniambia kwa tukitoa Ruto na hii njia, ni join jinsi tutoe Ruto na hii njia. Then Kenya tutasahau kwa sababu hao wa Kalenjin watasema hapana, si mtu wetu ametolewa hivyo. Na ujue Kenya hakuna watu wamekuwa polisi na majeneral na ma ex ni wengi kuliko Rift Valley. Unaona? Wakipata wajaluo ambao wananyang'anywa presidency kila siku na ile unajua Raila Odinga anatulizaka wajaluo. Wapate hiyo sera ya wajaluo waambie sasa sisi tuko na bunduki, tutengeneze Western nini? Tunataka kuchukua hii president na nini? Na bunduki sasa kuna mawe. Then wakisi pia wasema hapana, sisi pia tunatengeneza group yetu ya Chinkororo. Wakamba wasema hapana, nyinyi mkienda tunasaidia nyinyi kuroga. Tukienda. Inji itakuwa nini? Haitakuwa inji. So hakuna haja ni join hii kitu ikujaribu nini? Inji. That's why Raila Odinga alifanya nini? Alijoin. So wale wanasema ya kwamba Raila Odinga ni msaliti. Raila amesaliti inchi. Kama wewe ukukua hapa 2007, unasema Raila Odinga amesaliti inchi. Ule anasema ya kwamba Raila Odinga ni muoga. In 2007 Raila Odinga, watu wajui kitu kugombanisha Raila Odinga na William Ruto. Niyo 2007. Wakati Ruto aliambia Raila Odinga break ya mwisho inafika State House. Walikuwa naenda kupisha hii, wacha hii tuliapisha Raila Odinga 2017. Ruto wakiweka kuwapisha Raila Odinga 64 study ya malafu wanamuleta wakiimba wimbo ya Kalenjin wakileta wapi wapi wakimleta Nairobi. Hiyo siku iko kikundi ya viongozi wengine walipitia na media fulani nafikiri kama si Al Jazeera ni CNN walipitia wakaambia Raila Odinga apitie wapi? City mortuary. Wakati Raila Odinga alipitia City mortuary aliona mwili imefanywa nini? Watu wameuliwa wengi. Hapo ndio Raila Odinga alikaa akaambia William Ruto hata kama ni presidency wache ikae na inchi ifanye nini? Ikue. Hapo ndio baba aliwacha Ruto akamwambia hapana. Hii kitu waachi kibaki anafanya nini? Anaenda. Anasema ataenda na kabla aende watu watafanya nini? Watakuzidi kukufa. Hiyo ndio Rudinga aliwacha akasema Kenya ni kubwa kuliko kubwa president ya. Baba. So wale wanasema oh Raila ni muoga, Raila Odinga anafanya biashara na sisi. Boss. 2007 Raila Odinga alikuwa nakuwa. Hata huu Mata Karua walikuwa wamekaa ngumu, ilikuwa ishalemea mpaka Kibaki aliapishwa saa 9 usiku kabisa. So mimi nasema ya kwamba baba Raila Odinga anapenda hii inchi, that's why inchi jaenda hiyo njia. Wengine wanasema tuje ingia parliament. Boss, wale walikuwa hapa baba akitolewa airport akiletwa, mimi kuona alipigwa risasi kando yangu, alikuwa anasukumwa tu na watu wanaendelea na safa wakitoka airport kutoka tu mudhurua. Tupale kwa Magi Tuanjiru ilikuwa ni vita noma. Unapigana na Mungiki, wale maukasu wa hape na mapanga. Mtu alikuwa nakato mkono na anguka, na bado watu wanasimanya nini? Bandima polisi wana nini? Baba angetuambia sayo tuingia parliament, hana tungechoma na tukae juu. Unaona? Angesema watu wanaingia status, watu wangefanya nini? Wangeingia. Lakini Raila Odinga anapenda hii inchi. That's why alisema afadhali hiyo presidency yake ikue, lakini inchi fanya nini? Iende. Na wacha ni wambie vijana wenzangu. Saa hii mali mko hapa. Iko mtu saa hii hapa anaweza kuwa tu amekosa 500 peke yake ndiye alipe rent. Iko mtu kutoka asubuhi amekosa hata shilingi 10 ya kuenda chuo ama 5. Unaona? Na si eti atafuti, anatafuta lakini mbini imefanya nini? Imevumbuka. Unaona? So mimi nauliza hii maandamano ingeenda vile inaenda. Wewe kama yako kesa zile pisi iko, ni kukupata ya kukula ni shida.
hasa zile vita hiko utapata yako kukula. So vijana tunajua ya kwamba hii foril vijana walikuwa wanapigana ukweli. Hii finance bill. President akarudisha finance bill akasema sasa vijana wangu ujeni sasa tufanye nini? Tuongee. Mniambie shida iko wapi mimi ni baba yenu. Sasa mmesema mtoki niongeze bibi ya pili. Nimekubali. Hata ng'ombe nimerudisha. Ujeni tukae chini. Eti ah, hatuwezi ongea na wewe ni mjinga sana. Wewe ni fala. Kuja ongea na sisi kwa Twitter. Hasila alenda Twitter, wale walikuwa Twitter. Wao watu wamoja, wengine hawakuwa na bundle hiyo siku ya kuingia Twitter. Wengine hawakuwa na simu ya kuingia wapi? Twitter. Wengine hawakuwa na baju pale ni kizungu, pale wezi ongea Kiswahili mingi na sasa. Pale ni kizungu mingi. Wale walikuwa wanaenda kuongelesha Ruto kwa Twitter ni watu wako Dubai, wako US, wako Britain. Na yutunde wao ni Miguna. Hasa waliwacha watu wa US ni wadress nani? Ruto. Badala wangesema, sisi, tunataka utukuje mahali, wacha kila heri itoe vijana. Tupatane mahali kama mahali fulani. Tukuambia shida ya umoja na shida ya ghetto iko hivi na hivi. Sisi vijana wetu wana kazi, wakikaa mahali anavuta bangi yake ndio meditate, aone ya kwamba ile grover ni yake ameshawekwa pei. Unajua hapa ghetto? Ghetto. Sisi mtaa. Sisi mtaa. Unajua mimi nimelelewa Mkuru. Nimetoka coach, then nikalelewa Mkuru. Mimi studio huko nilimwambia studio waenda Swahili na OCS na wale wanakonga pale kwa DCIO. Musiende tu eti kijana ati sura yake ni mbaya hivi. Tushaweka eti yeye ni muizi. Unajua sisi vijana ghetto sura yetu inasema vitu mbili na ID. Sura inasema wewe ni mzee, ID inasema wewe ni kijana. Kwa sababu unakula kibahati na unalala late. Ni kweli? So hiyo unapata mtu amenyongwa hapa, mtu wa kwanza anapelekewa ripoti ni wewe kwa sababu sura yako. Iko wakati Tupaka aliulizwa. Tupaka ule mwanachama wa US. Aliulizwa wakati ingine na media nyingine kwamba kwa nini nyinyi Black Americans nyinyi ni wabaya sana? Alisema environment inatuweka lazima tukue wabaya ndio tusurvive. Hata utafute tu kitu yote sura yako hata uguarishe ndio ufanye wewe ni mbaya. Ndio juu usipokuwa mbaya au white people watafanya nini? Watakuua. Unaona? So system environment naweka vijana lazima ukae mbaya ndio ufanye nini? Usurvive. Juu ukionekana mzuri ukienda na ndoro utapata vijana wengi zako wanakudunga. So ndio wakuone ya kwamba pia umekasirika lazima ukasirike. Sasa hapo pia mapolisi hapo machiama na machialedi manini au manyumba 10 washawekelea wewe nini? Noma. Unaona? So mimi nilisema najaribu kusema ya kwamba government vile watu tumeingia kwa government. Mimi sisema ya kwamba tumeingia kwa government. Kuko wote tuko kwa serikali. Tuko kwa serikali. Na mimi juzi niliambia baba na Lubinga. Baba, ile shida ambayo inafanya vijana waende maandamano, aambia Ruto ya kwamba vijana hawana kitu ya kufanya. Kitu ya kwanza, rudisheni vijana kazi mtaani. Naona kwa nini? Rudisheni kazi mtaani kwa sababu hiyo kazi pia ilikuwa inafanya vijana hata kama napata kidogo kidogo najua rent nitafanya nini? Nitalipa. Unaona jua ile kitu ya muhimu afadhali ulale njano uko shua na mali ya kula. Juu Nairobi ukikosa mali ya kulala siwezi tutreat kama watu ushago. Ushago mtu anaenda aibe maiwa ya mtu, aibe mjezi tamu, nyumba anaenda kulala bure. Hii Nairobi watu wajui. Mlalo ndio ukimlipa mwezi 3 ukiunganisha siku na kwanza na siku 3 nakwambia nimeona umeanza kunizoea. Hakuna watu wajaokoa kama mlalo. Si ndio? So mimi nataka niwaambie na naomba vijana. Nyinyi mnaona Raila Odinga kwa TV. Mimi kwa wabunge wote, mimi mtu na kuanga loyal kwake ni mtu mmoja. Ikiendekana sana ni watu wawili. Mwenyezi Mungu na Raila Odinga. Kwa sababu hii Odinga. Raila ni mtu ako nini? Ako down to earth. Hao wabunge ni watu wanataka kukaa karibu na yeye umwabudu kama Mungu. Endo nipige ule akutumia 2000. Hiyo 5000 hiyo umeua. Mimi na nimekaa na hao watu. Mimi najua hao watu. 5000 hiyo ndio kukujina hiyo masikio ya huyu. Ya huyu mtu. Lakini wakikaa nao chini waanze kumwambia ya kwamba sasa sisi hatutaki kawash. Tulikuwa nataka tusanye pesa tukue na matatu kwa njia. Hasa natafuta vile tatafuta hiyo kikundi ya divide. Unaona? Unatakanga watu wanaangalia hapa. Hawataki watu wanaangalia mbali. So mimi naambia vijana wenzetu lazima tuanze kuangalia mbali. Iko wakati niliambia Jagwa mtaa huko
yaliita mkutano ya vijana na mimi nilikuwa napita yeye alikuwa TNA na mimi nilikuwa ODM so nikashtuka nimealikwa kwa hiyo mkutano so vijana wale walikuwa nasimama kila mtu anaitisha tu tank ya maji na kawash tank ya maji na mashine ya kawash mimi nikauliza jago unajua hii mambo ya tank na kawash tulianza kuuliza ndolo na dik wa deka na dik alisaa kufa hata zingine Mungu ashampea mali ya kulipa sasa system ya kurosha gari tunataka vijana pia wakuwe na matatu waoshewe so kama mtaka kutusaidia Ghetto president bana hao vijana nafasi wachange do wakishachanga do muongezee lakini sasa ile wanachanga pia lazima mjue hawana kazi nzuri ya kuchanga 1,000 daily kwa sababu sisi sasa ndio nakaa hapa ile pesa unataka kupata ni ile tu ya kuku tena asubuhi unaamka hata chai hauna unaona so mimi nataka niwaambie juu tumeingia ndani kwa historia ya Kenya na hiyo masomo yote ya wajaluo hawajaipata finance hawajaipata minister ya finance hawajawahi for the first time tumepata alafu naniambia niende mahali niende mahali andamano gani sahi gani hatujai pata Tony General sahi tumepata Tony General babu UGPC akufe tangu UGPC akufe ule UGPC tangu akufe hatujai pata interior nini tujai pata nini hii post ya Raymond Moloni PS ya interior. Eh tujai pata hii post ya Raymond Moloni ya PS interior. Hatujai pata. Tangu Yugi alikufa sijui 1964-5 huko. Sasa saa hii tumepata unaniambia tumobilize vijana tuende tuandamane. Jamani sasa hiyo ni wazimu ama si wazimu? Mimi nasema sasa ile watu wanalalamika ya kwamba eti sisi tumepata ministers sijui wa 4. Eti kwa nini tumepata? Sasa ile juzi governor wa Nyeri alikuwa anasema wanafaa wapate 8. Wamepewa 6. Kama jinsi ni watu genuine, wangesema ya kwamba hii city iwezi enda Mount Kenya yote. Hii sita tugawie Turkana, tugawie Kisii, tugawie watu wa Coast, Juni Post sote kubwa kubwa. Hii yetu jamani ni watu wanalalamika ya kwamba kwa nini tunaingizwa kwa serikali na sisi pia tunalipo ushuru kama watu wengine si ni wazimu. So mimi nasema Ruto amefanya vizuri kuingiza kila mtu kwa serikali. Lakini kuingiza watu kwa serikali bado narudia. Lazima vijana wapewe kitu ya kufanya ndio kila mtu afile kwa serikali. Sina maana hiyo. So pia lazima tuombee Ludinga apate kiti ya AU. Na mimi nasema hata baba akikuwa chairman ya AU hata chaguliwe deputy pope wa pili wa Catholic baba ndiye ataamua siasa ya hapa 2027. So wale wanafikiri Ludinga ameisha sijira ile opposition iwezi isha. Si atakuwa ananipigia simu ananiambia Gaucho sema hii. Kwani mimi nikisema mimi sio opposition. Ghetto president. Bila maneno malimetoka nitafauku. Na ule yani ule mtu anaenda kusend hiyo message ndio mtu mwingine lakini anakuwa ananiambia Gaucho endo sema hii. Nikisema sema wewe ukipenda shika mimi na utashika mimi kwa sababu nitakuwa jirani ya serikali. Sasa ni kulalamika tu lakini ile kitu iko vijana wenzangu nataka niwaambie kwamba nyinyi mpange shughuli. Pangeni hata rambei. Mimi mwenyewe saa hii nitakuwa na ile nini kidogo ya simu nitapigia watu niwaambie iko vijana wa pale wa Embakasi West wako na kiti yao ya kiti yao fulani munipe hata 1,200 nipeleke. Unajua lazima tukue na maombi kama ya Catholic. Catholic watu wanangi kwa Mungu direct. Wanapitaka kwa masalia msamaria mtakatifu tuombe, Joseph mtakatifu tuombe, mtakatifu wale walikufa watu wangu. Si ndio hiyo? Sasa mwadhani useme Gaucho mtakatifu niombea watu walete kitu. Walete kitu, si ndio? Na mimi nataka niwaambie mkweni na kikundi, mkishakuwa na kikundi. Ninyi mniambie tu Gaucho tunataka kunini. Kama sitaleta mtu, nitachukua watu wenyu wawili watatu. Hiyo pesa make sure amefanya nini? Kuzote. Si ndio? Lakini saa hii lazima Ruto aprovidea vijana kazi but wale niambia in 2 weeks ama 3 weeks kazi mtaani itakuwa imefanya nini merudi. Lakini hata kama merudi nita make sure ya kwamba hizi mamtaifu na kwanga na ukora iko watu wengine wanakaa kwa chief pale wanaonanga ni kama hao ndio watoto wao wanafaa wafanye kazi. Mimi nita make sure hata kama wanaandika mimi pia kama Ghetto president nitakuwa na list yangu
Na leta hapa anasema ya kwamba wewe niandikie vijana 100 kutoka ile group yenu. Sasa wale wanapita huko unaambiwa tuende sijui kwa cyber, uende kwa chief, chief anataka kuuliza mama yako alileta kesi ngapi, mama yako ni nani, nini. Wewe pia hapa lazima nichukue watu kutoka wapi? Kutoka hapa. Apart from you kazi mtaani, lazima niulize, iko watu wamesoma kuliko Gaucho. Unajua hapa mali mmekaa, majority wengi wamesoma kuliko mimi. Ni vile tu ni favor ya Mungu. Eh, kama ni kizungu nachanganya kidogo ya katel. Na wanasikiza. So, nitachunguza. Na mimi pia nauliza, wewe umefanya nini? Sasa zingine ulifanya diploma na uko hapa nini? Iko mali watu wanafanya nini? Wanachukuliwa. Unajua Kenya tusidanganyane. Hata kama tulibadilisha constitution, ni unajua nani na uko na nini. Kama saa hii bro eti bibi yako ni mrembo wako na figa amebeba supporting documents alafu anakuambia eti baby eti good news eti ya nini eti nilienda nikapata kazi hata kama ni hoteli umepata kazi na hujaongana na ujui mtu huko wewe ingia tu kwa babu sema Mungu isikuwe nimepata ukimya leo hiyo ni kweli niko sasa zingine amefanywa interview kwa room unaona hiyo ni kweli unaona so mimi nasema ya kwamba mimi nitasimama na nyinyi nitasimama na nyinyi na sitawachana na nyinyi kabisa kwa saa hii juu nimefika hapa lazima niwaachie nyinyi uji lazima niwaachie hao wale wangu uji kidogo nilisema ya kwamba pia kwa hizi kikundi lazima muweke warembo kwa sababu pia wasichana wetu hawa wiko wanapitia shida mingi unajua mimi leo na single mother mimi Nairobi bro mimi sikuzaliwa huku mimi nilizaliwa Shago maisha ikakuwa ngumu juu baba yangu alikufa 92 mama yangu alikufa 99 sasa unajua huko kushago tulikuwa nagawanishwa kulingana na kichwa yako wewe ukiniona hivi ningepata angekuwa kwenda na mimi hata bana juu ulikuwa ukinituma kukutafuta kuni nitarudi kesho kama watu wanaenda kulala ndio so ikakuwa maisha ni ngumu nikatoka bila juu nilikuwa najua ball sikuwa najua Kiswahili nilikuwa najua ball sana nilitoka Ocha kwetu Lirongo huko Migori. Niliambia tu sister yangu nikaomba kwa matanga mama yangu nikamwambia nitangulie Nairobi. Sikuwahi kuja nilikuwa najua tu iko team fulani tu Maisa sijui nini madhari wanachukua watu. So nilikuwa najua vile kwa najua ball nilijua na supporta team huko. Nilipanda tu gari nikashuka Nairobi pale Jakanjil gari ilikuwa inasimama Jakanjil. Afadhali sasa hivi unasikia gari kiloingilia dandora sijui wapi. Kitambo ilikuwa number 14 sijui number what. Boss wewe ujui hata unaenda wapi. Nilipanda hiyo gari kama mara mbili pale Dandora tena napanda na narudisha mali nimetoka pale Jakaji. Napanda na rudisha pale Jakaji. Daka mwisho ni juli, watu walikuwa natoka Nairobi ile enzi kitambo walikuwa wanauzia watu ushago uoga. Wanasema eti watu wa Nairobi wa hizi wanajua vile eti mtu fala ametoka ushago anatembea. So lazima boss kama umeweka bei. Wajua wewe ni mtu hapa. So nilishuka pale Dandoro sana teremuka hivi chini. Kufika pale soko mjinga. Hii ya coach. So nikachukua hiyo barabara ya kuingia Kisumu ndogo. Mali sasa inaitwa iko ni club nyingine inaitwa Kogalo. Hapo ilikuwa kando hivi ilikuwa na video ilikuwa inaitwa Dinos. So kijana mwingine nilisaidianga na so alikuwa anafanya video fulani huko kwetu Shago. Alikuwa anarudi Nairobi alikuwa sana mtu alimwandika. Lakini yeye ni mtu amezaliwa huko. Jamaa ile nini hivi nastuka ananiita anikuwa Frank. Anaitwa eh Okoth unafanya nini huku Frank? Nimekuja maisha imekuwa ngumu. Kaniambia mimi nakaa huku baba yangu alienda Shago iko nyumba. Unaweza kaa. Jamaa alikuwa jamaa wa madem na hataki kazi. Hapo ndo nilichukia kunguni hata leo nikikuja kwa hapo nipate kunguni naongea na yeye kwa mlango. Nili kaa coach. Nikaishi coach. Kwa kijana mwingine aitwa Song. Song alikuwa jeshi ya Sonko. Hiyo wakati Song akina Song waliogopwa coach Song Kororero mwingine tu amemtena na hao ndo waliogopwa coach. Hao ndo walinisaidia. Hao ndo walinisaidia juu ya ball. Wakaanza kunionyesha maisha vile iko. Then nikatoka, nikakuja Kaloleni. Kaloleni, then nikatoka Kaloleni nikaandikwa mkuru sasa kupika mandazi. Nilikuwa nalipwa 65 shillings per day. Unaona? 65 na naishi kwa nyumba ya 1550. Nyumba ikinyesha yaani unaweka ndoo tayari, juu utachota mpaka asubuhi. Mambo ya so, leo mali nimefika ni Mwenyezi Mungu na maombi ye. Mambo ya go. So mimi naambia najaribu kuambia kwamba hata mali huko hapa mimi si muhimu mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wewe. Hata wewe kesho unaweza fanya nini? Unaweza fikia hao watu. Ni bidii na pia vijana usiende na wewe. Vijana wengi kwa generation tunapenda watu tunadanganyana.
eti mtu akipenda mademu anapenda kwa sababu anapenda, mtu akikunywa anakunywa kwa sababu anakunywa. Hapana, iko mtu zingine aliua anakunywa ile zaitani to hasa wewe ufanya vitu na usifanye tu vitu kwa sababu mtu anafanya nini. Mimi nawaomba vijana wenzangu, mimi si muhimu mbele yenu ndio munisikize, lakini ni Mwenyezi Mungu. The same same Mwenyezi Mungu kwetu sio kuwa napigiwa simu kitu kifanyika. Kitambo Matanga nilikuwa naitwa kama wanaenda kuzika kesho. Ndio naambia uko. Kesho utapata nafasi kuje. Nairobi na kesho wanazika. Wanajua utapata fare. Juu ukienda mapema utasindia utasumbua kukula na kutafutia fare ya kuru. Saa hii kitu hata mtu akigonjeka mgonjwa Panadol napigiwa simu. Kwa nini umesikia na nini mgonjwa? Gonjeka. Juu anajua iko kitu ya kutu. Especially unajua wajaluna waluya na kisi wanakongana madharau sana kama una kitu Nairobi. Ama ni uongo? So mimi naamini ya kwamba unaweza kuwa hapa kwa car wash. Kesho pia kwa MCA. Na mimi nasema in 2027. Nasema in 2027 lazima kijana pia toke hapa asimame kiki hapa. Kwa sahihi naomba nyinyi tuweke peace area zetu. Mambo ya sijui saba saba. Sisi tutakuwa tisa. Hiyo mambo ya nane nane. Sisi tutakuwa tisa tisa tukiselebrate makabine. Sindio? Sisi tutakuwa tisa tisa tukiselebrate nini? Makabine. Na muweke peace area zenyu. Na vijana wale wana nini, please tusisumbue madada zetu, mama zetu, tunapiga area, una nini. Ukisha shika mina mbenga mtau, ukisha una wekombo unaweza sumbuana. Enda inje utisumbue watu wapi? Mtama lumetoka. Sindio? Lakini mimi naombea ya kwamba mimi nitasimama na nyinyi, nikisikia kitu mzuri nitawaambia, sawa? Lakini mu make sure hiyo chama vile nimewaambia, mu make sure mmechanganya kila tribe, muweke nini, hata kama ni hiyo sitataka mchukue. Hiyo sitataka mchukue. Hiyo nikinini sitataka mchukue hiyo. So